Kule Tanzania nchi yetu jirani kumekucha. Sasa kuna mambo fulani ambayo Mange Kimambi ameweka pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na ni mambo ambayo amewacha watu vinywa wazi. Na mambo haya ni kuhusu Diamond Platnumz, Zari Hassan na wale watoto wawili ambao Zari aliwapata akiwa na Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita, wakati wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kulingana na Mange, anadai kwamba wakati ambapo Zari alikuwa kule Tanzania last week, hangekubali kumuona Diamond Platnumz amebaki na wale watoto wawili wakiwa watatu peke yao. Alikuwa na make sure wakati watoto hao wako na Diamond Platnumz, pia Zari ana make sure ako hapo. Why did she behave that way? Kulingana na Mange, anadai kwamba Zari alikuwa anaogopa Diamond Platnumz akifanyia hawa watoto DNA test. Kwani ina maana hawa watoto si wa Diamond Platnumz akiwa na Zari Hassan? Anyway, sikiza huu ujumbe kuhusu hii story yote ya Zari Hassan na Diamond Platnumz na hawa watoto wawili kutoka kwa Mange Kimambi mwenyewe. Alafu naacha umbea, I promise. Hii habari nimeletewa na mwana familia. Basi bwana, mnaambiwa Bitu Kinao ni Zari Hassan alikuwa haruhusu Dai aende sehemu na hawa watoto bila yeye kuwepo. Yaani hata nje ya geti hakubali. Yaani Dai akitaka kutoka na hawa watoto lazima na mama mtu aje. Hakubali hata kina Bi Sandra ni mamake Diamond Platnumz. Walikuwa hawaruhusiwi kuwatia watoto hapo home. Kisa nini? Zari alikuwa anaogopa Diamond atawapima hawa watoto DNA kisirisiri. Alikuwa anaogopa atajitia anatoka nao kutembea, kumbe anawapeleka kwenye DNA. Mnaambiwa Dai ndio ilikuwa plani yake kubwa atoroke na watoto akawapime DNA. Ila Bitu Kinao kama aliota, we alikuwa hakubali watoto watoke nje ya macho yake hata kwa sekunde mbili. Dai unaambiwa alikuwa anajaribu kutafuta visababu. Sijui nataka nikatembee nao kwa rafiki zangu. Bitu Kinao anajibu, okay fine, let's go together. Yani kila kisingizio anachompa mama mtu anasema let's go together. Wacha tuendelee kusoma tusikie kunaendeleaje. Sasa mjiulize, why anaogopa kiasi hiki watoto kupimwa DNA? Anaficha nini? Yani hawa watoto hata wafikie miaka 10 hawatatoka kwenda TZ peke yao bila Bitu Kinao kwenda nao kuhakikisha hakuna DNA inafanyika. Basi minions wake watakavyokuja kujaza mitusi hapa. Bwana, ukweli ndio huu, hata mkasirike na wachapa block kanyambe mbele LOL. Yani na maana hawa watoto si wa Diamond Platnumz akiwa na Zari Hassan. Kumbuka kwamba Mange Kimambi amekuwa akimtupia Zari Hassan vijembe kwa muda mrefu. Hawajakuwa marafiki na sijaiona wakiwa kwenye the same route. Yani wanakuanga tu always against each other. Sasa tangoja tuone Zari atasemaje kuhusu haya maneno. Unajua most of the time wakati ambapo Mange anamwattack Zari hujitokeza pia na mjibu. Sasa tungoje tuone vile Zari atakavyosema kuhusu hizi story zote. Anyway, wewe maoni yako ni gani? Unaweza tuje maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. We'll be right back.